Mtazamaji wa Sam TV, zoezi la kupiga kura kote nchini liliweza kung'oa nanga majira ya asubuhi saa 12 asubuhi, na zoezi hili linasubiriwa mpenzi mtazamaji kufungwa jioni saa 12 ili kuweza kutoa nafasi kwa kuhesabu kura kote hapa nchini Kenya. Viongozi mbalimbali wameweza kujitokeza akiwa Rais Uhuru Kenyatta kupiga kura. Tuliweza kuona kinara wa Azimio moja Raila Mulo Odinga aliweza kupiga kura yake maeneo ya Kibra Primary. Pia kiongozi wa muungano wa Kenya Kwanza Daktari William Samoei Ruto na aliweza kujitokeza asubuhi sana na kuweza kupiga kura yake maeneo ya Kusachei, ambapo aliweza kusajiliwa kama mpiga kura wakiwa na mkewe Rachel Ruto. Pia mpenzi mtazamaji, Raila Odinga ama msaidizi wa Raila Odinga Martha Karua naye tuliweza kumuona akiwa amerauka asubuhi na mapema kuweza kufungua kituo cha Gishugu maeneo ya Kirinyaga County, ambapo naye aliweza kusajiliwa. Tuliweza kuona Martha Karua akiwa amerauka na akaweza kupiga kura kama mtu wa kwanza kabisa. Kile ambacho tunazidi kuomba mpenzi mtazamaji, sisi kama Wakenya tuweze kujitokeza kwa wingi, tuweze kuchagua wale viongozi ambao watatuongoza kwa miaka mitano ijayo. Kumbuka kwamba uchaguzi mwingine utaandaliwa hivi karibuni, utaandaliwa mwaka 2027. Pia tuliweza kuona jamaa ambaye ameweza kusagaa kwenye mitandao ya kijamii anayefahamika kama Towelman kwa sasa hivi anayezidi kutrendi. Alionekana akiwa amejifunika towel, inasemekana kwamba ni maeneo ya Mlolongo Nairobi, ambapo hata aliweza kujitokeza kuweza kupiga kura. Kumbuka kwamba mwaka 2017 tulikuwa na Githeriman, mwaka huu wa mwaka 2022 tuko na Towelman. Kumbuka kwamba inaonekana kwamba kila msimu wa kupiga kura tuko na jamaa ambaye anazidi kuleta visanga vyake. Pia naibu rais ama naibu wa Ruto almaarufu kama Rigathi Gachagua naye tuliweza kumuona akiwa amepiga kura ya kwake, hata kama mitambo ya KIMS iliweza kugoma kidogo akaweza kutumia daftari. Pia Wajakoya iliweza kuwa bahati mbaya kwake, kwani mitambo ilikataa kumfanyia kazi ama kuweza kumtambua, ikabidi Wajakoya akaweza kujitokeza ama akaweza kutoka kwenye kituo cha kupiga kura kwa sababu aliweza kugadhabishwa na mitambo kuweza kufeli kwa kuweza kumtambua, na akaweza kusema kwamba kwa sababu mitambo imekataa kumtambua ni kumaanisha kwamba ameweza kupoteza kura nyingi. Tafadhali tunaomba tuweza kujitokeza kwa wingi tuweza kupiga kura. Pia kila ambacho tunaomba tuweze kudumisha amani nchini kote, tuweze kusubiria matokeo yaweze kutolewa pamoja, na wakati ambapo matokeo yatatolewa tafadhali tuweze kudumisha amani. Jina langu nafahamika kama Edwin Onyancha.